hivyo ni vizuri tuambiane ukweli. Na ni vizuri kama sisi wana Kiambu tulisema yes ndio fertilizer iendelee kupatiwa wakulima. Tulisema yes ndio sanitary towel na pads bei shuke. Nilisema yes ndio to protect our local manufacturers wanaitwa buy Kenya build Kenya. Ndio nikasema yes siku ya jana. Vitu mingi sana zinatoka ngambo. Sasa wewe ukiweka kiwanda chako hapa Kenya unafunga kwa sababu haina customer. Vitu za kutoka China, vitu za kutoka India ndio ziko cheaper kuliko ya wale ambao wako na viwanda hapa kwetu Kenya. Na tukisema yes to protect viwanda zetu za hapa Kenya, tutaajiri vijana wengi sana ndio wafanye kazi kwa hizo viwanda zetu. Ndio nikasema yes pale bunge siku ya jana. Aduaga todo north draigire yes nigetha farafara ito ya makwa yako. Nikio draigire yes nigetha besa isio sionekane. Nituraiguana. Na tuliguana kinya hau. Draigire yes nigetha we murimi wa makwa na waga todo north na wagithunguri na warali. Draigire yes nigetha muthina be na kuheo fertilizer itari na besa. Nikio draigire yes. Niko kiratumire muthenya wa ira juge yes. Ado ni marorio kira kiratumire maige yes. Tuliguire yes. Todo thoko ito yaga tukuyu nikio direnda yakwo. Nikio draigire yes. Natoraiguana kuma gwito theka farafara eno ni muramenya uri arakora gwehiana e wa mwega ta wa muru e ndikiritwo rami eria farafara ito ya meini ku ni kuo besa sia finance bill sithiaga na ndio nasema siku ya leo wacha our all local manufacturers of the Republic of Kenya to a protect. Na sasa ukivaa nguo unavaa ya buy Kenya build Kenya. Na hivyo tuwe thira thirikari eno gutire kondo turathie turaikara thirikari ni tuguikara guko tuthie nigetha tuhote kumuramura kira tukumurumura tuwe thirikari neno ya William Samoei. Kwa hivyo ndio tuko hapa siku ya leo. Ukihetukia besa si athirikari. Ni murona twena ciana tio mwatiare 46 mayorete fara maroria makandikwo ri. Ciana icio maikoretwe kiheo 17. Turahetukirie besa ciao nigetha mweri wa mugwanja ciana icio ciothe ciandikwo tari mwari angi iheagwo kuma 40 guthie na mbere. Nigetha ciehere fara bururi uwiro thie na mbere. Atumia nyue ciana icio githe ti cianyu 17 no ciote guthamithia ciana. Ugwa toma hetukirie bia ciana ici ciande kwa andu twahetia undu uri ungi wa githomo kuri andu gukumara twara ciana university na ne joy he marwa marokite mbere ma university magoka na figa eigoro muno na nie tondeka miti ya githomo ngwenda kumuthereri o marwa macio marokite riu ni turama revisitira ringi tondu haya he ithabu ritarikiririo hari athi na riu ni ririkiririo ria kuga atiriri mwana uyu mbeca ciagirwo gukorwo cire ici Isige nasio ekoheo scholarship. Isige nasio ekoheo basare. Moisho moisho ukare hagiri komi. Kana giri komi na mwaja. Mudu wadhe wena mwanda. Ura the university. Mwerele uashoke saiba. Hawara kinyagia hasabu miti hakaro ugama. Dio mwere ya gotheho. Neko muania korea ego zitohane waladho oma. Oki ya kuire. Tofesa tolea ego kinyiriria kurehira. Detoshi ya do ako uraga ado ngoro. Tiga nasio. Wadho ndeka budgeti. Ushoka uga diegu weza ke. Besha shia budgeti. Gide tiguwa. Ako ni mwanage diegu kuru. Ukaji ya gusharia besha shia gushokia. Mwana shukuru kulea shika ya katia. Kulea shika uma. Eitha niri kukedia. Niri ya rio kamaga. Nego kuya yaku matube ni okwe dia negedha ukahata kushokia mwana waku shukuru. Kuko tutode kaka budget tukashoka tukati kwetha besha. Kukwetha bia ni kukwetha kwa finance bill. Nemura jitokuwa. Na finance bill yuna mura iguareti hede yoka. Na tia Kenya yika. Kumo hede ya muveveru kinya Kenya atawa bere. Kwa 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 na budget tukashoka tukati kwetha besha. Kule ikuruma shia kwe katia. Shia kwe kama udu. Kwa compound yeno. Maudu ni maigana. Yes, ni kata tu corona mutara taram mula wa. Mula kali wa de. Ya, ni sekarang kita buku kuliah tu, kuliah mahu di belakang itu. Tapi, dari jauh je itu, kita tu mereka. Ni kata, tuhan. Tadur wa buke,
Wifi umuthi akeraga andu ndio no ukahituka kaundiko ngai yake marega ndigena tusoke Uyo nwe wita kwa mbuke wa limuru Mbuhuri na iluwe Kwa hali ya Karuheni karuheni Utige Nwe ya uskaribishe Utumungo niwa ahika neti ya haro wongo hama gumu Nwe ya siyaki Natuina Koguo dikana niruru atumia rugamai matigere matubikane kwa ngai na mara leo ngai aida kaga ndugu na mara Mwela kwela ndato Kando kia biro Hai kando kia biro Aya mwago vitu ni mwela uda Mwikyo kago vera digi Aya aresi nanga kwana Aya kando kia biro Neke magali ya uda Aya mwike kaya gandere Kando kia biro Aya kia biro Kagisa no pere pere Kagisa no pere pere Mengo si ae Kali ya mode ae na magoro Memoni wate ote ae na magoro Nawe kwa rolia wamba ito kwele Ae wamba ito todi kibie Woko toki nyanga weka Kali ya mode ae Mbuke watu wa Mount Kenya region Na sana sana wale watu wa bunge ambao wanakataa finance bill ambao wanakataa finance bill kwa bunge lakini wanagojea barabara kwa ground hizo barabara zao utupatie sisi kwa sababu sisi ndio tuko nyuma yako na sisi wote ni wa Kenya na tunataka kusema kwamba unity haiwezi kuwa unity ati kwa sababu ya kuwa nyuma ya mtu mmoja na tusipokuwa nyuma ya huyo mtu mmoja then you are not united I want to say that we are one and we are one nation and we are united hatuna njia nyingine ya watoto wetu kupata kazi ya kufanya njia moja ile ya muhimu kabisa ni wao kwenda shule na sisi kama serikali ama nchi kuhakikisha tumeinua viwanda zetu na hakuna nyingine njia ya kuinua viwanda zetu isipokuwa kuhakikisha ile vitu zinatoka nje hata kama ni magari ni lazima tuasembo hapa hata kama ni diapers ama ni sanitary towels zitengenezwe hapa kwetu